Ndiyo Fisa. Nilikuwa msanii lakini sasa mimi ni mkulima huko Dunduri. Venye tu nilikuambia, hiyo rada ya janta singeiacha juu bizi kwa shamba ilikuwa mwadhara. Pole, namaanisha singekataa kuchukua hiyo kazi ya kurap jana usiku juu nilikuwa nahitaji hiyo hela. Nadhani niita kazi. Mbuyu mfupi anaitwa Mulamba Mulambe. Ni mdosi fulani kwa industry ya TV huko Nairobi. Lakini nakwambia ukweli, sijui vile hiyo mtu ilipatikana kwa backpack yangu. Walai. Ofisa, tafadhali niamini. Sikupiga huyo bouncer risasi. Labda mwenye alimuoa aliweka hiyo bunduki kwa bag yangu ndi atoroke. Tafadhali niamini. Huyo mwenye nilikuwa naye kwa club ati amesema aliniona nikipiga bouncer risasi. Yesu, huni ndio unajua kutoka mtaa, si manzi yangu. Anaitwa Mary Mashinda. Mchana fanya kazi ya yaya na usiku ni kuroget. Unaweza uliza wenye mlinishika nao. Huyo dem ako na sifa mbaya za uongo na kuhanyahanya watu wa taksi. Mwenye mnafaa kuwa mnafuatilia ni yule mzae yellow yellow. Mwenye kuna kizungu nyingi. Ndio. Yeye ndiye alikuwa anakatia Mashinda jana usiku. Hata niko sure ile mchipo. Akiwa na corporate. Wamekuwa ratchet mbaya mbovu. Yeye ndio mnafaa kuchunguza, sio mimi.